Sasa hapa kuna njia mbili za kufuata. Ya kwanza ni kuhakikisha michongo yetu inaenda sawa na hatufanyi makosa kwa kitu chochote. Njia ya pili ni tuhakikishe yule msichana anaingiliana kwenye michongo yetu ili ukaweze kupora mali zao. Hapo kwa michongo ya kazi ni sawa, ila hapa kwa hii namba 2 vipi kidunda? Kuhusu kudunda, huo ni uongo wetu mimi. Na hata kidunda hapo nitajua kuna plan B. Basi na kwa hili nitashirikiana na wewe kwa kila hatua. Sawa, kwa sasa mtujipange, maana anafika hivi leo. Sawa kaka, nimekuchora. Sawa. Mke wangu, naona Mungu kaniajalia mke ambaye nilikuwa nahitaji. Sasa wewe uko na somo zako nipendeza sana. Ukisema kama hivi, kwa najikuta nimepata mke ambaye Mwenyezi Mungu aliniajalia. Alafu chengine, mimi najua kulisha bana. Unaona mashavu yalivyonawiri? Sisi nimeanza kizuri kipewe sifa. Sasa ukiniacha mwenye utakuwa naye na jamaa, wallahi. Mume wangu, siwezi kukuacha. Wewe ndo lazizi wangu, ubavu wangu. Kweli eh? Hapo sasa ndio nakubali sasa. Hapo ndio nakubali. Lakini mume wangu, mtoto anakuja leo kutoka shuleni. Basi inabidi tujitahidi kumkabidhi haki yake. Hatuna budi kumpokea kwa heri na kuishi naye kwa upendo mkubwa. Hana wazazi wengine zaidi yetu. Basi sawa Lazizi, ila upunguze ukali, maana hata mtoto anakuogopa. Mke wangu, mtoto habebewi makosa. Acha ajifunze kubeba makosa yake yeye mwenyewe. Basi sawa, ila uko ukijua mtoto amekuwa mkubwa kwa sasa. Amka basi uende dukani ukanunue mboga. Sawa, lakini mke wangu, kuna kitu nimemisi kutoka kwako. Kitu gani? Sauti nyororo ukiniimbia mahaba. Ushaanza. Hebu enda zako. Nenda dukani, ukija nitakuimbia. Si mama, hebu ende dukani kwa kitoweo, mtoto asije kukosa chakula. Sawa. Hodi. Hodi. Karibu. Binti yangu. Na umekuwa mkubwa. Jamani shangazi, na kama mwenyewe tena nimekuwa. Ona vishavu vilivyonawiri. Haya, asante. Shikamoo. Marahaba mwanangu. Karibu. Nimeshakaribia. Mbona nyumba haijakamilika? Mjomba yuko wapi? Ametoka sio sana. Ameenda kabisa kununua kitoweo. Basi sawa. Mimi niko ndani. Sawa.
Mimi natoka mjomba, naenda kutembea kidogo kisha narudi. Wewe tena yaani uchoki? Ndio kwanza umefika na ndio watoka. Lakini sikai sana mjomba, isitoshe kuna vitu navikosa kwa room. Sasa napitia kabisa dukani. Sawa, wewe nenda, lakini usichelewe, maana mimi na shangazi yako tuna mazungumzo na wewe. Sawa. Bibi, mtaa umebadilika sana. Kuwa makini na kule unakoenda. Usiwe shangazi, mimi nimeshakuwa sasa, naweza kujiangalia mwenyewe. Kwa hiyo acha mimi niende ndio niwe kurudi. Sawa. Naona sasa wakati umefika. Unaongea kuhusu nini? Maana sijakuelewa kabisa. Mtoto ameshakuwa sasa, inabidi tumkabidhi haki yake. Mke wangu, mbona mimi naona muda bado? Isitoshe ndio kwanza mtoto amekuja kutoka shule, hujui alivyo. Sasa wanishauri vipi kuhusu hilo? Wacha tumchunguze, tujue akili yake na tabia alizobeba kutoka huko. Unaweza kumkabidhi mali kwa shangazi na potea. Ni sawa, nimekuelewa. Mani. Bila samani. Ngomba japo dakika 5 tu za kuzungumza naye. Sijali. Naweza kuzungumza. Sio kweli. Pia tanaendelea. Kwa nini? Sorry. You look so fresh. Umeaisha akili yangu na kugandisha matamshi yangu kwa kweli. Vizuri umbile lako umenipa kilema kuongea na hakika ni malaika. Asante, ila mbona ghafla sana? Tunafahamiana kwani? Sisi sema sana hisia zangu zimekuwa na haya, si maajabu jamani. Maajabu ni kizazi cha malaika kufika hapa duniani mchana kweupe. Ukimaanisha nini? Maanisha nahisi kuwa nakupenda. Unahisi ama unanipenda? Ni kweli, sio kuhisi tu,
na kuhitaji. Asitaki kuwa mbali. Kama utojali, naomba unisaidie na swali. Samahani Malaika, ungeomba kulifanya Bayana. Mwanangu nikwambia, nafikiri mtu mwingine, kumbe ni wewe. Mwanangu umerombi. Narongi vipi? Mbona maana ibia watu wengine, lakini si yule mama. Mwanangu teki kazi yote mwanangu nimefanya. Basi edewe. Tulia. Umenijuaje? Nikuja lini? Lakini mbona mimi sikufahamu? Sawa. Naomba angalie vitu vyako kama viko sawa. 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 Kama utojali, hiyo ni business ambayo naomba nicheke kama utojali. Sawa. Asante sana.